Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kiwa mwakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka ya Tanzania Bara kwa msimu wa 2022-2023, ambapo hadi hivi sasa ni kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata ushindi hasa kwenye mchezo wa leo ili iweze kujiweka kwenye nafasi ambayo iliyo mzuri hasa kwenye msimamo wa ligi, na kama itawezekana kuweza kuhakikisha kwamba inachukua ubingwa kwa msimu 2022-2023 NBC Premier Soccer League, ambao ni ushindani mkubwa sana. Lakini moja kwa moja mchezo wa leo kati ya Simba zidi ya Mtibwa Sugar ni moja kati ya mechi ya kibabe sana ambayo leo hii tukiwa tunaishuhudia, basi ni mechi hii. Na hii basi moja kwa moja hadi sasa mechi imeweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana. Yote inatokana jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana, pia tukiwa tunatazama ambapo timu zote zimeweza kujiandaa na kujiza titi zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba zinaondoka na ushindi hasa kwenye mechi ya leo. Je, ni Simba ama ni Mtibwa Sugar? Tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo, lakini hadi sasa tunaona mambo yamekuwa ni makubwa sana. Piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Takwimu zinajionyesha kabisa matokeo yatakuwa ni mazuri, ambapo hadi sasa ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Na pia tukitazama wachezaji wa Simba, wanachohitaji ni kuweza kufanikiwa kuipambania timu yao ili iweze kufanikiwa kupata ushindi hasa kwenye mchezo leo. Kilinganisha na mechi iliyopita zidi ya Azamu, Simba ilipoteza kwa kufungwa goli moja. Leo hii wanakumbuka sana, wanachohitaji ni kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri. Lakini pia Mtibwa ni hivyo hivyo, wanachohitaji ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi kwenye mechi leo. Kikubwa endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwa herini, bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.